Nilikuwa naomba mheshimiwa Kenneth Makela Lusaka. Mheshimiwa gavana, tuna imani watu wa Bungoma wanakupenda. Tuna imani watu wa Bungoma watakupigia kura. Na wewe ukifika huko, wacha uongozi wako usikue uongozi wa kujitakia wewe peke yako. Wacha tenders zipatiwe local contractors, wacha biashara za kufagia, biashara za takataka zipewe akina mama na vijana, wacha mambo ya basari ipatiwane kwa usawa, rudisha trade loan, rudisha women fund, rudisha youth fund.